china na kutoa maoni yake itakuwa ni vizuri. Kwanza kwa china. Noah Lichevelele. Wewe umekuwa kwa ipata leo. Ni ujumbe kani ambao unaweza fikishia vijana ambao wachaweza kufika sikia leo kwa mkutano? Leo tumesoma mambo nyingi na hata kama wale vijana wenye kuweza kufikia leo, tumepata ujumbe ya kwamba Yesu Kristo alikufa. Na kama sisi youth, inafaa tujitahidi, tujue Mungu kama tungali vijana. Umeweza kujifunza nini kwa mkutano? Nimeweza kujifunza ya kwamba inafaa tukue na imani, hiyo imani ndio itatusaidia tukue kielezo jema kwa jamii. Kwa ule ambaye labda ako kwa dhehebu tofauti na hili lenu, unaweza msii namna gani? Ningependa kumwambia hivi, mahali popote uko, there is free to worship. So kama uko tini kama African Church of the Holy Spirit, Catholic ama Friends, yeyote tupore isikuwa kama ile ya Shakahola, to free. Ulichipata namna gani kwa ile kanisa? Mimi wazazi wangu walikuwa na shiriki hapa, mimi nikaamua kuwafuata. Wewe uliamua kuwafuata. Kwa hiyo ni wewe mtoto umelelewa kwa ile kanisa, ulizaliwa hapa. Ni vizuri sana. Asante sana. Yesu kusulubishwa ni maoni ama ni mambo gani? Tunaweza sema ni hiyo ni kutoa maoni ama hiyo ni kutoa ni story? Unaweza ambiaje watu? Kitazama kamera yetu. Yesu kusulubishwa sio maoni. Sio maoni. Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Na alitumwa, kwanza kucha kwake kulikuwa kwa kipekee. Na alipokuja, alikuja ili akomboe mimi na wewe ambaye tulikuwa dhambini. Kwa hivyo kusulubishwa kwa Yesu, naweza tuseme aje? Kusulubishwa kwa Yesu, Yesu alitaka akomboe ulimwengu na dhambi. Ndio maana anasulubishwa. Ndio maana anasulubishwa. Kwa hivyo kusulubishwa kwa Yesu ilikuwa ni kukomboa. Kukomboa. So kama angesulubishwa, hatungekombolewa, hatungekuwa na mkutano. Na mbona tunalia kama yeye alisulubishwa sisi tupone? Tunalia kwa sababu yeye alisulubishwa kwa dhambi zetu na sisi tu wenye dhambi. Tunalia kwa sababu ya dhambi ambazo tuko nazo. Na kweli Yesu ni dhambi zetu ama ni dhambi za wale? Dhambi zetu. Sisi ndio sisi amekuja kwa sisi wenye dhambi, anataka kukomboa wenye dhambi na mimi ningali dhambini humo. Ndio kwa maana napata uchungu ndani mwangu ili nitoe akipenda nitoe anisaidie hizi dhambi ziondoke. Kwa hivyo wakati tumemaliza ibada kama hii na siku kama ya leo, mtu akitoka hapa inafaa afanye nini? Mtu akitoka hapa ni kwenda kwa sababu Yesu amefufuka. Na akishafufuka hivi, wewe kama Mkristo uanze kutembea ukichua huyu Yesu alisulubishwa kwa sababu ya dhambi zangu na zako, kwa sababu ya dhambi zangu, utembee ukijua huyu mwenye dhambi, ufufuke, nafsi yako ifufuke, uachane mambo ya dhambi. Tofauti na kufufuka kwa Yesu, kila mwaka Yesu anafufuka. Mbona kila mwaka? Ni tunakumbushana. Yesu hakufuka, hata ukienda kule Uyahudi Yesu hajafufuka. Lakini ni kukumbushana, wakati unapofika inakukumbusha usiwe mwenye dhambi. Kwa sababu unapotenda dhambi, maandiko matakatifu yanatuambia kwamba unapotenda dhambi unakufa. Nafsi ndio inakufa. Tunakumbushwa hivyo. Kwa sababu tunapotenda dhambi unakumbushwa, unapotenda dhambi Yesu amefufuka, ukumbushwe ufufuke. Uwe hai. Kwa hivyo leo umefufuka? Tumefufuka. Wewe umefufuka? Nimefufuka. Ama mmefufuka? Tumefufuka. Kwa mtazamaji neno moja tu. Asante. Ukae ukiwa tayari. Uwe umefufuka ndani mwako. Usingojee siku ya parapanda ndio ufufuke. Tafuta ufufuo kama ungali hai. Kwa sababu maandiko matakatifu yanatuambia kwamba heri na mtakatifu ni yule aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Ufufuo wa pili hautakuwa na nguvu kwake. Asanteni. Jina ukumwambia? Naitwa Safania Joseph Abraham Luchevereri, pastor Ichina. Yuma jina yote ni yako? Yangu. Na Yesu alikuwa tu na jina moja? Yesu hako na jina moja. Mbona wewe majina sita? Mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kila jina liko na sababu. Mungu hawezi kupatia jina bila sababu. Hata majina yako umesema nani? Joseph Abraham Safania Luchevereri. Sane. Asante sana. Asante sana. Wacha Mungu akubariki. Asante. Tukianza mwalimu kwa jina?
Jina langu naitwa Mwalimu Mark Paul Luchebeleli. Mwalimu wa shule ya msingi. Mwalimu ya shule ya msingi. Eh. Yaani mwalimu ukiwa shule unakuwa hivi ama ni tofauti kidogo? Ah, mambo ya shule si unajua. Yaani ukiwa shule unakuwa hivi. Nikiwa shule kubadilika ni kidogo tu. Eh. Ukija tu shuleni uliza mwalimu wa Kilemba utaona ni mimi tu. Kwa hivyo kwa shule. Ni hivyo tu. Nitapata pia msalaba. Yote tu hakuna kitu nabadilisha. Pona hivyo mwalimu. Sasa si unajua hata kwenye kitabu cha Mhubiri kinasema kwamba kumfanyia Mungu kazi ndio jambo la maana. Yale mambo mengine yote ni part time. Mwenye anafunzwa na mwalimu mwenye ameokoka kama wewe sana pata rasa. In fact kwangu wanaona kama mimi ni role model kwa sababu wao wanaiga, wanataka kufanana na mwalimu. Siku ya leo mwalimu unaweza elezea mtazamaji umeweza kujifunza nini kwa kufufuka kwa Yesu? Yaani kwangu mambo ya imani na kuamini katika Kristo naona kila siku linakuwa ni jambo la jipya. Kwa sababu hakuna wakati utasema kwamba mambo ya imani imefika mahali fulani. Kila siku kwangu kuamini Kristo ni kitu kipya, najipata kipya. Kipya. Naamini kwamba siku ya kwanza kuja hapa ilikuwa Alhamisi. Aha. Alhamisi. Kwanza kabla ya Alhamisi tulikuwa na Jumapili ya matende. Aha. Tulikuja pale na nikiangalia na nikijipima na leo nimekuwa mpya. Nimekuwa mpya kwa sababu Kristo mwenyewe kupitia kwa kufa kwake na kufufuka amenifanya mimi kuwa chombo kipya. Kwa hivyo hata mtu akiwa mwalimu anaingia tu kwa ile dhehebu. Ile dhehebu alikatazi mtu kuwa mwalimu, alikatazi mtu kuwa daktari, alikatazi mtu kuwa mwanasiasa. Unaweza kuja pale unafanya kazi yake lakini unakumbuka kwamba kumtumikia Mungu ndio jambo la kwanza. Aha. So halikatazi mtu kuwa mwalimu. Mwalimu kwa sababu wanafunzi wako watakuwa wanakutazama ujumbe kwao. Mwanafunzi. Na wazazi pia watakuwa wanatazama ujumbe. Nakwambia kwangu naamini kwamba ukiwatazama pale. Naamini kwamba neno la Mungu linatuambia kwamba mfunze mtoto kumpatie umweke katika njia ambayo ataifuata. Hata akiwa mzee hata iacha. Kwetu pia kama mimi mwanafunzi, wakati mmoja nilikuwa mtoto kwa babangu. Babangu nilikuwa mwalimu wangu wa kwanza. Kila wakati kabla ya kula, alikuwa anatusomea Biblia. Anatuonya. Kama tumekosa, anatusomea Biblia kwanza, tunakula, tunashiba, alafu anatuweka kiboko. Sasa lile likanipatia ile hamu ya kuendelea na neno la Mungu. So, ukiwa na watoto kama mzazi, usiwakalishe watoto nyumbani, lakini wapatie njia ya kuja kumjua Mungu. Wakati kama kuna kanisa kama hili, watoto waje, wajifunze kwa sababu kuna mengi ambao watapata kutoka pale. So, wazazi wenzangu, msione haya, kuwalete watoto katika kanisa hili. Lakini walete, wajifunze kwetu, alafu baadaye watakuwa wananchi wema. Asante mwalimu. Asante kabisa. Ulisema jina mwalimu Mark Paul Luchevelele. Asante sana. Maswala kama haya wakati napatana na watumishi wa Mungu, unaona pia nakutana na walimu, nakutana na madaktari. Siku ya leo Yesu amefufuka. Tukianza na jina. Kwa majina naitwa Isaya Mkambuli. Biblia inasema kuna kikao mbinguni kiliketi. Na Mungu alikuwa ameamua kwamba anakuja kuangamiza ulimwengu. Kwa hivyo maandiko inasema akajitokeza mmoja ambaye jina lake ni Yesu Kristo. Akasema mimi nitaenda. Na yeyote atakayeisikia sauti yangu basi ataokolewa. Kwa hivyo tunazapiu tu mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Na Yesu alikufa mara moja kwa ajili ya wenye dhambi. Miaka 2000 iliyopita. Chenye kinafanyika wakati huu ni sisi wanadamu, mimi na wengine, wale wanaoliamini andiko vile maandiko inanena. Unapomwamini Yesu kwamba ni mwana wa Mungu na yeye ndiye alitumwa ulimwengu kuzichukua dhambi zetu zote, alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Sasa kazi yetu yenye tunafanya ni kuamini. Hiyo imani ingie ndani ya nafsi yetu, ipatilishe mawazo yetu ili tuweze kuoshwa kutoka udhalimu wetu na dhambi zetu zote. Sio kwamba Yesu anakufa kila siku. Ni sisi huwa tunaokoka. Tunatoka katika hali ya ulimwengu tukija katika hali ya utu wa kiungu.
Kwa hiyo mimi nasema kwamba Yesu alifufuka. Ni jukumu letu sisi kuamini ya kwamba Yesu alifufuka na alifufuka kwa ajili yangu na wewe. Alipokuwa msalabani alisema imekwisha. Inamaanisha nini? Hata kuja kusulipiwa tena. Hata sulipiwa tena. Imekwisha. Sasa jukumu ni langu na wewe. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo sikia, leo ni muhimu kwa maisha ya watu wote. Wote. Yeyote atakayeamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na amekuja alikufa kwa ajili ya dhambi zake. Basi akona passport direct kwenda mbinguni, hakuna pakosi. Pia mtu wa Mungu, neno ujumbe kwa mtazamaji. Ujumbe kwa mtazamaji ni kwamba siku ya leo ni siku ya baraka kwa maisha yako na kwa maisha yangu, kwa sababu tunaposoma Agano la Kale tunaona ya kwamba walikuwa wanatoa dhabihu ya mnyama, yani wanachinja aidha njiwa, ng'ombe, kondoo, hizo zote tamu inanyunyiziwa. Ndio angalau mtu aliyefanya makosa asamehewe. Na ilikuwa inapatiwa kuhani. Ikakuja ile wakati wa Yohana Mbatizaji. Ilikuwa kila mtu sasa apitie kwa maji ndio aonekane ametupu. Ikaja wakati wa Yesu. Ikaandika vitu zote ziko ndani ya huyu Yesu. Maji na damu. Kwa hivyo unapomwamini Yesu, hiyo vitu zote ziko ndani. Na atakupatilisha haraka tu. Sasa angalia, hautaenda hata mtoni. Hautaenda kuchinja huyo mnyama. Kumbuka Yesu alipokuwa msalabani. Amewambwa pale na watu wawili, mmoja mkono wa kuume, mwingine mkono wa kushoto. Kumaanisha kwamba hiyo inaanza saa hiyo hiyo hiyo. Huyo mwenye alikuwa mkono wa kuume aliposema unikumbuke, Yesu alimwambia nini? Tutakuwa na we. Hakumwambia aende achinje mnyama. Alimwambia aende mtoni. Alimwambia nini? Tutakuwa na we. Huyo mtu alitoka pale msalabani akaenda mahali pengine. Si alikuwa tu pale msalabani. Na Yesu akamwambia, leo tutakuwa nawe peponi. Ama paradiso. Inamaanisha nini? Jesus is everything. Yesu ni yote. Kwa hivyo unapomwamini Yesu, mambo yako yote imekamilika ndani ya Yesu. Asante sana, asante sana, asante sana mtumishi wa Mungu. Thank you. Nimeshukuru sana kwa kuchukua muda wako na kuongea na shirika letu Dr. LJ Media. Wakati tunapata sauti zenu, tunapata nyimbo zenu, tunapata mahubiri, watu wanaparikiwa. Tunafurahi sana. Yeah. Tunasi Mungu aendelee kuwatumia mkaziti kufikia wengi zaidi. Hiyo ni kweli. Yeah. Na itakuwa ni lazima neno la Mungu lifikie kila mtu kwa sababu imeandikwa. Kristo hata ruti kabla hii ujumbe haijafikia kila kiumbe. Kila kiumbe. Unafanya kazi nzuri sana. Naamini ya kwamba Mwenyezi Mungu atakubariki. Amen. Na tayari ameanza kukubariki. Amen. Sijui kama umeona hizo baraka. Ndio, ni vizuri. Na kama hujaona baraka ya Mungu, nakwambia Dr. LJ Media. Media. Na kubarikiwa.